Ebana tumewasha moto shele babao. Na hii, ukisimama nchale, ukilala nchale. Wazee baba, ni Simba ni ya 11 kwa nafasi za ubora Afrika. Na hii, ni kwa nguvu ya mashabiki, kwa nguvu ya viongozi. Mwana Simba popote pale ulipo, embu nunua tiketi yako mapema tukutane uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Moto unakwenda kuwaka moto shele babao. Wakali wezi kazi. Wakati huu kuna wengine tunasherekea Nyerere Day. Wakiwa waje kuingia makundi toka mwaka 99 98. Sisi ndo tunasherekea kila mwaka. Lazima tuwe na kitu cha kuzungumza. Timu yenye ushindani, timu ya kibabe. Ile timu ambayo itashinda popote ndani ya bara la Afrika. Hii hapa hii ya Simba Sports Club. Babli. Ha. Kibo, cheki. Wewe. Hello. Na yule Peter Banda Doctor bado amesharudi na ameshapona. Mzee baba, sijui ataponea wapi hawa watu. Wewe chukua tiketi yako mapema. Kero za Simba, Season 3, Episode ya 7.